umeza mtoto nje. Yu jai niambie. Uyo mtoto uliko mwa mwanamke. Sikuwa nimemuoa. Usiange kuleta mtu mzima tukikuwa shule hivyo. Mwambie kuletea. Nitaja huyo na mama yake. Akianlete baby. Sijui unakatwa na kuletewa. Kuna nyuma itafuta. Sasa naona niongelesha aje. Hata ana heshima mbele ya mama yake. Ndaka ni nyamaze ndio munikalie na mdomo. Hata mimi niko na right. Nyama hata ameutoki ukakaa huko nje. Tuongee na kijana wangu. Toka uende. Kazi yako ni kukula hapa kujaza choo huko. Sijaiona msichana anakaa kama wewe. Mama uende nyumbani nitakuja tuongee na mzee. Sijaiona mama huko. Siendi. Nakaa huko. Nakaa huko. Sijaiona mama huko mwenye anaingilia ndoa ya watoto yake. Naingilia. Naingilia jini. Hata sinashuku sana hata maybe. Nacha tu ni nyamaze lakini Mungu ndiye anaona mbele ya Mungu. Sima ajabu wewe ulikuja ukaniroga hata maybe una. Uliroga na nani? Kwenye ulitoa na ulogi wako unakuja kunyamaza. Hakuna mapigano. Kila kitu ni nyamaze na niko na wewe. Na niambie nikuroga wewe. Niko hapa na niko na haki ya kukaa hapa. Unasikia? Niko na haki ya kukaa hapa kama una watoto fanya nini? Sitaki kujua kama zina watoto lakini kila mtu anajua hii nyumba ni yangu. Na ninaenda sasa. Nikitaka utoke unaweza toka kule kule. Dani ameishi hapa wiki mbili bila kazi. Mimi ndio nimekuwa namlisha. Ulikuwa unamtumia pesa nyumbani. Nilikuwa natuma chakula inakuja. Simulikuwa mnaandaa chakula huko kwa stage. Mtu anateseka hapo watoto wanagonjeka mwingine hata aponi kupimwa hospitali ana ugonjwa. Kwani hao watoto wana baba yao? Huyu ndio baba yake. Hao watoto wako hawana baba. Huyu si baba ya hao watoto. Babae, wana baba na baba exist, baba alikufa kitambo. Hakukufa. Sasa mtashinda mkigombana hivi. Wana usinyamazishe basi mamako na umwambie atoke aende. Sitoki. Anakaa toki. Unafanya nini? Sitoki huku. Hapa hivi unatoka. Sitoki. Kama umekuja kuniroga mara ya pili useme. Juna kujua ni mchawi. Ah wewe. Mimi ni mchawi wa wapi? Acha matusi. Mimi kuroga ndio useme hivyo. Na si ndio? Kuteseka yenyewe nimeteseka hapa hivi. Tuteseka kabisa. Teseka kabisa. Asiache matusi. Nini tunasema kweli? Ni mchawi ama si mchawi? Ni mchawi ama si mchawi? Ani mchawi. Unasema mimi ni mchawi? Hapa kwa hii nyumba ikai. Nitakuroga mzuri ndio useme ndio ujue hii nyumba ukai. Hii inakaa mimi wewe. Nini wewe done? Utataka ni defense? Siku defense. Mimi mwanamke kama ukikua wote juu nani atashuka mimi? Yule mamako anajiona ni mwanamke alikuzaa hata mimi ni mwanamke nimezaa. Ona huyu. Sitakaa hapa hivi nikipigiwa mdomo. Ati nikuwa mpole. Tu mtu anaheshimu Mungu mtu mwenye anamheshimu. Bila mazisha hiyo mdomo yako na utoke uende. Huku kai. Naleta mwingine mwenye ataweza kubeba mimba sasa. Nimesema hivyo. Na hapa mimi na sitoki na niko tu. Utatoka. Taenda huko kwenu Kitale ukakae huko. Hii ni Kitale ama ni wapi? Mama najua mimi nimekuambia sitaki mwanamke mwingine. Na mimi nataka. Hiyo ndio msimamo yangu mimi nakuambia. Na mimi nataka wajukuu. Kama utaki mwanamke mwingine mimi nataka wajukuu. Mama siende nyumbani nakuja tuongee. Nakuja mimi nakupromise kesho niko huko. Nakwambia mama yako akikaa hapa hivi ni mchawi itaendelea kwa hivi. Siendi. Mimi ni mama yangu mchawi. Sio kataza. Hata nini mchawi? Na sisi mchawi, unanichapa sio mama. Sio mchawi, mchawi. Sio unamuita aje mchawi. Hata mimi na niko na mama. Mimi niko na mama ndani. Niko na mama yangu mzazi. Unaweza ni unazitaje mama mchawi. Na nikuja kwa nini mdomo ndakutandika? Kama si yeye tumaiko sana bila yeye. Uache kumuita hivyo basi. Ni mchawi, mimi ni mchawi. Fanye nini? Ndakutandika. Nini? Ndakugonga. Kwa nini mwanamke ananiita mchawi hapa hata hana haya? Unyamaze kama ni kunyamaza. Hii mambo ni mimi na solve. Sawa. Basi ni nani alikuwa amenyana? Na kwa toka aende akalale. Tuenda kwa fumuma. Ndio huko kwa pasta. Wewe ndio wa kwanza kwanza. Huyu ndio wa kwanza kuniambia. Alionyesha na pasta. Mwenye anatusumbua karibu hii nyumba ni mtu wa karibu na yeye. Ni nani kama si wewe? Mwenye kwa karibu ni yeye. Unanipiga kofi ni juu ya kusema ukweli. Mungu atawachoma na atawalani. Na hapa sitoki. Na kama umefungwa na mambo mfungo za kweli huko mimi ndio nitakufunga. Hata nikae mzuri ndio ujue sitaenda. Hapa ni natoka na unaenda. Siendi. Unaenda. Hebu nichukue juu nipeleke. Nini? Kama umeshindwa kusema kama mwanaume kwa nyumba. Wewe usinyamaze, enda ukae ukudai. Wachana na mimi, wachana na mimi. Lazima nitoke hapa aende. Nini? Sijaona mama mko mwenye anakatalia kwa nyumba kijana yake. Hata vitu zake
zenye amekuja apeleke aende huko naye. Kijana wangu atakula. Unasikia? Anakula. Unasikia? Ukisikia wewe utakula. Nenda leta huyo mwanamke mwenye unasema huko. Rudi. Rudishe hivi huko. Apeleke wewe mwanamke mwenye unasema nakuoea akule hizo vitu si mimi. Nini? Rudishe huko. Sema kuambiwa ati kisirani na solve na tunaongea na. Na tunasolve hapa nini kama kama si nini amani atoke aende. Kachini mama. Tia kai chini akifanya nini? Inakaa. Akifanya nini? Anakaa hapa. Anakaa kusolve maneno. Na kunywa. Kwanza sijui nampe nini glass yangu. Glass yangu ni wageni ya mapasta ya kanisa ama ni mama. Plus. Nini? Kama tutaendelea kukaa kwa hii nyumba na hii vurugu mamako aende roho safi tuongee. Tiendi. Nimekwambia tiendi. Haya. Nimekwambia tiendi. Utaona yenye itakupata. Nini inanibana? Sasa unajua shida ni nyinyi wote mko na hasira. Sasa nani atasolve mwingine? Sasa unataka kuchemshia maji mtu. Nini? Dani acha na mimi. Mimi na nani na wewe? Mimi ni mbaya. Wewe. Ni mtaka kunua hapa mkiwa wapi? Sikuua babe. Siwache mambo si tu solve wewe. Siwaambia aende tutasolve maneno ya kwetu. Kuna kitu nilitumai ongea hapa tukakosa kumalizana. Nini? Ndio nakwambia tulia mimi niongee na yeye nijue venye tutaanza mikakati ya kusolve. Mnaongea na nini? Dani la serious mnaongea nini? Kama siku Kenya na kuda. Poison hapa akili yako kikwandua kuletee bibi. Kama mimi sio maana simseme. Siende. Na umesikia nimekubali aletee bibi. Juu sai. Mimi sio maana. Nani alikwambia mimi tasa? Niko na watoto. Huwezi bada mimba nyingine. Kwa sababu huwezi pata. Si umekubali huwezi pata. Hey. Mimi naweza peana wewe huwezi pata. Wewe unamchangia unamwambia. Siku mchangia ni venye wewe na wewe na umekao umechanganyikiwa. Ndio mimi nakaa kuchanganyikiwa Dan. Eh. Wacha nikuambie. Naweza nikuhakikishie mpaka na daktari. Kati mimi na Dani, Dani ana uwezo wa kuzaa. Nani? Nani nilifuata? Ikwe ni mimi ndio siwezi kuzaa ni asiye hukumu. Ni wewe. Sawa, kateni ni wewe. Ni wewe huwezi zaa. Ati mimi. Eh. Wewe. For God's sake. Wewe toka wewe. Sasa tuna mdau huyo ndio atakuja kama sasa tuna kuvaa matunes. Sasa unajaribu kusema nini? Unajaribu kusema nini? Eh, acha niwaletee evidence. Unajifanya hapa wewe ndio mwanaume mpaka kuparapara. Hakuna, mimi niko na mtoto huko nje na najua. Wacha kuweza kuleta tubarua hapo. Dada wako nienda sangani, nienda kuongana na nyinyi. Ah. Sasa hii ni kisirani gani mnaanza kuleta? Sasa hii tu makelele kwa nyumba. Hizi mabarua zote. Confirm niambie nani kati ya mimi na wewe. Hivi hata naweza kujaribu kijana yangu. Wacha kuraruka kijana yangu. Hata kiberiti. Leta msoma, someni mwanangu. Hapana. Unaona kijana. Kijana wangu anazaa. Huyu ndio asai. Ona. Ona. Ah, kijana wangu anazaa. Huyu ndio aedika. Ona. Ameanza kuzaa. Anaandika. Eh? Ona, anya anaandika hapa ndani. Anaenda kupea daktari huko pesa. Mimi naenda sirikali siraruka zote. Suraruka kitaka. Raruka kama ni mwanamke mwenye umekoma. Kile si nimtotea. Acha tusome kwanza tuone. Angalieni kati ya mimi na wewe na nini anaweza uweza kuzaa kama siku forge. Hakuna hii imeandikwa ni wewe. Ndio. Ona. Imeandikwa so kama uliongea na daktari barua hapo inasema ni nani kama si Ata. Wewe. Ona. Kati ya mimi na wewe my friend Ministry of Health. Atuli forge. Ni wewe ndio leta. Kutua si mimi. Wende na hizo madaktari. Hii ni kijana wako ndio ukijua zai. Kama msichana wewe. Mimi nataka kuna msichana wewe. Bila niache. Niache. Nini? Nini? Wacha nini kupigana. Niache ndani. Wewe msichana la ana nisaya sana. Nini ndani aje wewe? Yep. Siwende huko ndani. Ndani siondoke. Wacha mama. Wacha neno. Wacha neno na hata mtavunja simu yangu. Wacha neema. Wewe sukae huko. Mama sasa hivi nini unaleta kweli? Dani mama mkwe, wewe ni mama mkwe, wewe ni msichana kama wapi na bwana mheshimu. Ah. Anamdanganya hapa wewe ndio wetizana na makalati tatu imeandikwa yeye. Kwa nini? Sasa tutajua ukweli kupitia vita. Eh, najua ukweli. Hiyo ni ukweli. Alafu analadua karatasi ananikoka naye. Kwa nini ananikoka na karatasi? Mimi hapa itabidi basi niite baba akuje. Akuje. Juu hata najua anajuje kuja huko. Wewe unakuja kuleta vita huko ya nini? Ukweli. Nimekwambia ukae huko. Mwambie ukweli na umma. Ukweli na umma. Uzai na unaweza kuzaa. Nani? Hadi kitia ninasimamanga 21st. Nani? Wewe punguza makofi yako hizi. Ah. Ukitaka mnipige mimi wote niko tu hapa. Hii kitia kwa 21st. Sasa wewe unajifanya unajua sana kunishinda.
Mimi niko na mtoto nimezaa ushago, niko na mtoto. Uko sure 100% ni wako. Ni wake. Dem mwenye ni wake, ameishi 2 years. Nani? Huyo alikuwa sniper, Mary alikuwa sniper ndo wako za. Yeye alikuwa zake. Aliniacha nafanya mtoto. Chini ya mtoto. Hata hiyo jina tu ya pregnant. Yeye msikia kuna mtoto. Ana. Kama joiza yake ya nje huko. Ana. Na kwa naweza kubeba mimba. Aliniambia ni yako ifanye kazi. Na protect ya. Mimi nimekusaki, ndio maana tunapenda watoto, juu unajua unaweza kuzaa. Ambia mama nani nani anajua ana uwezo. Kweli una uwezo ndio maana unapenda watoto wangu. Mwambie. Mwambie life. Sumwambie ndio huyo. Sumwambie ukweli, acha kunipangia. Na nikuprotect mpaka kwa kitu yenyewe. Hakuna ukweli. Ukweli ni kwamba mimi niko na nguvu. Wewe ndio una. Wachana kusema hapa tisijui nipo. Nani wangu anazaa? Wewe ni mzai. Wewe kijana kwa nani mzai? Unadanganya mamako. Nani ndiye wapi na daktari alisema ukweli? Uliongea daktari saa ngapi? Mimi ni tasa. Uliongea na yeye? Mimi ni tasa. Si ndio? Mimi niliandika. Wewe ni tasa. Ovaris yako? Kati ya mimi na wewe, nani ndo zake ziliharibika? Ni wewe. Ambie mtaka kwambie ukweli. Mwambie kwambie ukweli. Ndani anazaa na ndani yako na mtoto. Mwambie ukweli. Ako na mtoto. Hata nikikuletea pesa hii mwanamke mwenye anaweza zaa saa hii hata ndani na siku mbili. Mimi ndio nitaleta na apate mimba. Aezi. Mimi ndio nitaleta. Unless ukoroge. Nipewe wiki moja akuje hapa apate mimba. Hebu kaeni chini tuongee nyamaze. Tushinda hapa sasa. Tukae nini? Sasa ni makelele gani ndio? Mwambie ukweli nikae chini. Mwambie ukweli nikae chini. Ukweli gani nimwambie? Mwambie ukweli hii hakuna demu. Toshia hapo. Simwambie ukweli. Ukweli gani? Mwambie ukweli ishe, ukweli inauma. Hakuna ukweli kwa hapo ati inauma. Na kuambia ukweli mbele ya huyu kitoto yako hiki. Anaweza kupenda mimba? Ako nayo. Amependa. Mimi najua ako nayo. Huyo wa nyumbani si ati tuko tumepatana wewe. Kwa nini ukweli mtoto? Wa nyumbani? Huyo tukuoana, huyo tukuoana, huyo alikuwa shule. So kama mlikuwa shule. Nikaoa Mary, Mary akupata mimba hiyo tu yeye asinakubali. Wewe, Mary aliniambia kila kitu, sifikiri simwongeangi naye. Tena niko na nambake saini za mpikia. Aliliambi, alifanya juu chini, hata tu apatikane ako na mimba 2 weeks. Na sasa story. Una hiyo nguvu ya karatasi, hii karatasi umerarua, hii karatasi umerarua. Inasema nini? Inasema ni ovaries for ni wewe done, not me. Niliambia daktari. Wewe unaona mimi sijui kusoma. Alimwambia change jina yake. Hata mimi nimekuwa wewe. Hakuna kitu kama hiyo. Ai. Why? Unafikiria daktari wanaonga kanga kiujinga ujinga. Daktari nilitaka ni feel sorry, but instead nilikuwa na kuprotect yenye iwezi make. Si mimi nakaa hapa najua. Najua tuwezi zana hii. Najua tuwezi zana hii. Nani anataa? Na najua toto yangu. Nani anataa? Unawapenda ni sawa na wako. So. Tia naza. Baby ende zana panya. Na makunguni na machao na makiroboto. Nitakuletea bibi hapa na atasha. Aizi. Na agitha utatoa kwa nyumbani. Na inyu kama kazi yako nikuletea wanawake ujue. Nitamuleta. Nitamuleta. Nimekwambia hivyo. Nimemuleta. Situongei mambo pole pole. Mimi najaribu kukudefense lakini uoni. Nikugeuka kwanza kuraruka tu hapa vitu wanyata ujiu nasema ni. Kaa chini tuonge. Naka utai kuonge ubaku kwa ndani. Mama utai kuonge haja kalale. Tuonge na kitana yao. Tuonge na nini kitana. Mukaini mkidiscuss na mwambia.